Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo nipende kukaribisha twende kwa pamoja tukajifunze namna za kubadilisha rangi au muonekano wa icon yako. So moja kwa moja utafungua Photoshop yako, na ukishafungua utapaste picha ambayo tayari tumesha link katika description. Lakini pia technique moja wapo ya kuhakikisha unafanya kazi kwa urahisi, na kisha ile icon ambayo unaileta katika Photoshop yako basi tayari haina background. Lakini kama ina background kama hivi, unaweza kutumia techniques mbalimbali ambazo tayari tumeshazifanya katika channel yetu. Tafuta tu tutorial ku remove background na itakusaidia kwa ajili ya kutoa hizi background. Lakini kwa leo tutatumia hii logo nyingine hapa ambayo yenyewe haina background. Kwa kama hii nimeidownload pia, na link katika description, na hizi mara nyingi zinaitwaga PNG. So ukitaka kubadilisha rangi tunatumia techniques za kawaida kabisa. Utakuja kwenye layer yako hiyo ya icon, after right click na utakuja kwenye blending options. Au shortcut nyingine ningeweza tu nika double click katika hiyo layer na itanifungulia hapa. Na katika blending options kuna vitu vingi ambavyo tungeweza tukafanya, lakini sisi tutahusika na gradient overlay, lakini pia na color overlay. So ukihitaji kubadilisha rangi yako pia ikaonekana kama ina gradient fulani, ungeweza tu kaja katika gradient na kutumia techniques zile ambazo tumeshatumia katika tutorials zilizopita. So ukisha check pia usisahau kuja kwenye haya maneno ukaklik kabisa, alafu utakuja huku na utahangaika na hizi rangi hapa kama utakavyoona inapendeza. Na technique nyingine ukiachana na gradient overlay, tutatumia color overlay, na color overlay yenyewe ni haraka. Nita check alafu nitakuja nita click maneno yangu, alafu nitakuja katika hii sehemu yenye rangi hapa pembeni ya normal kwenye rangi hapa hivi. So uta click mara moja tu, alafu utabadilisha rangi kama unahitaji blue, kama unahitaji nyekundu nitaiset, alafu utabonyeza okay. Kama uliweka gradient pia utabonyeza okay na utakuwa umebadilisha rangi ya icon yako. Basi ni hayo tu katika tutorial ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kulike na kushare video na mwenzako tukapata kujifunza kwa pamoja. Nikutakia siku njema sana. Karibu sana.